is the title deeds. Is the title deeds ambao ni 10,000 ameweza kututengenezea na wananchi wamepata hizo titles. Hizo titles sasa ndio tutatumia ili tuweze kupata mkopo katika hii shirika la AFC. Tunashukuru pia kwa sababu kuna titles ambao bado na ametuahidi ya kwamba kuna titles 5,000 tena zitakuja. Kwa hivyo kufikia maybe kabla next year tutakuwa tumefikia titles 15,000. Na tunamshukuru sana. Sisi tumpigia rais makofi. Tunasema pia ya kwamba ni wakati tuache kuuza machamba. Kama fanya fencing, mkopo iko hapa. Kama ni pesa ya kutengeneza hiyo chamba yako, iko hapa. Mumeambua kwamba tuko na pesa na unawapatia pesa. AFC wafanye biashara. Ni shirika ya serikali ambayo inasaidia wananchi kukua. Na tunawakaribisha hii mkondo wa pili wa AFC katika county yetu Samburu. Nafikiri wa Samburu wameelimika juu ya ukulima na wameweza kuwa kupitia hiyo changamoto ya kuwa wakulima. County pia imefanya kazi nzuri kwa sababu imemekanize mambo ya agriculture. Hivi sasa county imeweza kununua matrakta yenye inaweza kulima machamba katika sehemu hii ya Samburu County. Hapo awali wakulima wetu hawakuwa na lima hata heka moja. Lakini kwa sasa unaona kuna wakulima ambao hata wanaweza lima ekari 100. Kwa hivyo tunaona kwamba wananchi wameanza kutia bidii katika hali ya kufanya kuwa wakulima na wafugaji. Pia tunajua kwamba county wameweza kulete ng'ombe zile za grade na kuambatana na zile titles. Sasa watu watakuwa real farmers. Na hiyo mkopo wanaweza kununua zile ng'ombe na waweze kuweka katika hizo parcels yenye wako nazo. Ni wakati huu kuja kuchukua hizo pesa na waweze kununua zile ng'ombe waweke huko na walete maziwa kwa sababu kuna demand ya maziwa katika hii town yetu ya Maralal. Kuna demand kubwa. Maziwa tunatoa Nyahururu, Nakuru, Nyandarua. Tuko na hiyo opportunity.